kujenga nyumba. Mimi na ardhi. Ile ardhi nimekaa nao miaka mitano. Hainunuliwi. Nikiuza, je, nafaa kuitolea zaka za ile miaka mitano ile kaa haikunuliwa? La. Mimi na majumba nimejenga. Nyumba izengelea bei miaka 10. Ikipata nitaitolea? La. Kwani wewe ulikuwa yapata? Ndio imepata sasa? La. La. Haina zaka. Haina zaka hata ya mwaka mmoja. Sasa zile ulozipata zikipitikiwa na mwaka utazitolea zaka. Tumefahamu? Swala ni moya moya. Wewe tumekupa mawili kwa sababu ndo mtu mzima kwenye